mstari wa kumi. Tusikie vile Mungu anamaliza kabla sijamuita nabii wake. Aendelee. I will read verse number 10. Devise your strategy, but it will be thwarted. Propose your plan, but it will not stand. For God is with us. Watch me. You can devise your strategy. Wanaofanya ushirikina, unaweza kufanya your strategies na mipangilio yenu. Lakini Mungu yuasema kuhusu hii nchi yetu, ataharibu your plan. Atabadilisha mipango yenu yote. Itakuwa ni ya ubatili. Kwa maana Mungu amesema Shalom. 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 Ambia mwenzako, mtazame umwambie Shalom. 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 Kenya. Kenya. Bwana apewe sifa sana. Nitataka kuasha